Karibu tena mtazamaji, tuanze mjadala wetu leo. Iwapo wewe ni mfugaji wa mifugo hapa nchini Kenya, iwapo labda pia unafuga wanyama, kwa mfano wanyama wa nyumbani kama paka, mbwa, kuna wengine pia nasikia wanafuga nyoka. Hiki kipindi kitakuhusu sana siku hii ya leo. Ninaye Daktari Benson Kiharu Kibore. Kibore, kumradhi, Kibore, karibu sana. Ni daktari wa wanyama. Na vile vile Samuel Kahariri, yes. Karibu sana, ushawahi kuja wakati mmoja. Tunafurahi tena tunakupata tena hapa. Unatoka kwenye Kenya Veterinary Association. Kenya Veterinary Association, yeah. Ndio. Na unatoka kwenye Kenya inaitwa Union of Veterinary Practitioners of Kenya. Chama ya veterinary surgeons wote. Aha. Na veterinary paraprofessionals wote Kenya mzima. Na ni chama ambacho kimezaliwa kutokana na muungano huu. Tuko tu na miezi sita tangu tuzaliwe. Aha. Kabisa. Karibuni sana nyote. Asanteni kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Leo tunataka tuzungumzie masuala ya hali ya afya ya wanyama hapa nchini, sio tu wale wanyama ambao wanafugwa nyumbani bali wanyama wote. Hapa tukiangazia mikurupuko ya maradhi na ni sehemu gani zinafanya nini na sehemu gani kuna aina ya maradhi ambayo huenda ama ikawa ni hatari kwa baadhi ya wanyama hapa nchini. Daktari Samuel, karibu sana, labda kutupa tu taswira kidogo, hali iko vipi katika sekta hii ya wanyama? Asante sana Ali. Nakumbuka wakati nilikuwa hapa tulizungumzia sana maneno ambayo ilikuwa wakati ule ilikuwa ni njaa, usajili, ukame. Alafu pia kulikuwa na usajili wa wanyama. Na usajili wa wanyama. Jambo ambalo lilikuwa ni geni sana wakati huo. Ni geni sana na linaendelea kupata umaarufu zaidi. Aha. Serikali inaendelea kuipokelea kwa vema. Mm-hmm. Lakini niseme kidogo tofauti ambayo ipo wakati ule na sasa. Ndiyo. Ni kwamba saa hii kuna mvua mwingi sana. Mm-hmm. Mvua ikija namna hii kuna magonjwa kadha ambayo tunatarajia ambayo hatutarajii wakati wa ukame. Ukame. Ugonjwa kama ile tunaita Rift Valley Fever. Uh-huh. Na unajua Rift Valley Fever ikija ni ugonjwa ambao inaweza kupata hata binadamu. Kwa hivyo nafurahi sana manake serikali pia imeweza kutahadharisha hata counties zingine ya kwamba wakae imara, ugonjwa unaweza tokea manake hii mvua ni mingi sana. Aha. Pia tukiangalia usalama wa wanyama, ukiangalia jambo ambalo lilifanyika kule kaunti ya Nakuru, ile mafuriko ile ya damu kupasuka, tunaona tunazingatia sana afya ya ya binadamu. Mm-hmm. Lakini lazima ujiulize pale kulikuwa na wanyama. Mm-hmm. Na ni wanyama wangapi labda walifariki kutoka pale? Ndiyo. Hilo ni jambo ambalo halizungumziwi sana. Aha. Lakini linatuhusu sana. Aha. Ni jambo ambalo latukera sana. Aha. Kama hatuna uwezo ama kama madaktari wa pale ile county hawana uwezo wa kufanya emergency mitigation. Ndio maana tunasema siku ya leo tukitaka kuangazia ni vipi, ni vitu gani ambazo serikali ya county inafaa kufanya ili kutayarisha madaktari wetu na kuwapa uwezo wa kupambana na vitu kama hizo pamoja na magonjwa, na ni vipi national government inaweza kumetaja Rift Valley Fever. Naam. Labda Dr. Benson, hali iko vipi wakati mvua imechapa kwa muda miezi miwili, sio hapa jijini bali kile katika baadhi ya maeneo? Kuna baadhi ya maeneo ambayo hayakutarajiwa kuna mafuriko, lakini kaskazini mashariki mnaelewa wao ni wafugaji, kulikuwa na mafuriko. Hali iko vipi huu ugonjwa ambao unaotaja Rift Valley Fever? Je, kuna dalili zozote zimeonekana mahali ama athari zozote zimeweza kuwapata mifugo? Asante sana Manzu. Acha niseme hivi kwamba huwa tunakuanga na ile inaitwa epidemiological data. Ndio. Tunajua wasia ya hii virusi vile. Aha. Inafanya. Aha. Tunajua vile ina songa kutoka kwa wanyama hadi kwa binadamu, inafanyika ama inaokaa wakati gani. Mm-hmm. Na ndio maana hii tahadhari ya kuja, kwa sababu tushaangalia hiyo historia na tukaona kwamba hii ni wakati mwafaka. Mm-hmm. Na huwa sana sana inafuatana na mafuriko. Mm-hmm. Na ndio maana sasa hata kutoka kwa chama cha Union of Veterinary Practitioners. Mm-hmm. Of Kenya tunaweka wanachama wetu kuwa tahadhari zaidi. Mm-hmm. Kwa sababu ikija kwa wanyama. Mm-hmm. Bila shaka wakumbuka ile historia ya 2007. Mm-hmm. Kitu kama hiyo. Mm-hmm. Yenye hata watu wa Nairobi hawakuwa wanakula tena nyama. Mm-hmm. Hawakuwa hata wanalala kwa nyumba tena. Ndiyo. Kwa sababu ilikuwa walikuwa wameshatishika kweli kweli. Mm-hmm. Na ndio maana sisi tunasema kama veterinary doctors, sisi tunakuanga kwa ile inaitwa first line of defense. Uh-huh. Kumbuka hii pia ugonjwa ya uwa binadamu. Ya uwa binadamu. Na ndio maana sisi tuwaenda pale tuwazuia kutoka kwa wanyama. Uh-huh. Isije kwa
kwa binadamu. Na hivi sasa kufikia hapa, Benson, labda kuna dalili umeziona mahali ama kuna case studies zozote ambazo mmeweza kushuhudia? Kuna zile tu zinaita surveillance inaendelea, ndio zile unaweka intelligence ndio vile uone kama kuna mabadiliko fulani kwa wanyama. Kuna zile wanyama tumeziweka pande fulani, ikionyesha zile hazina, twajua hazina dalili zozote, hazina ugonjwa yote. So ikianza kuonesha, inaitwa sentinel, ikianza kuonesha ndio sasa twajua kwamba enyewe hapa sehemu fulani kuna jambo. Labda Samson, upande wako ametaja kwamba wameweka tahadhari za mapema kuangalia kulingana na taarifa iwapo kuna uwezekano kutokea. Hivi sasa kulikuwa na mafuriko baadhi ya maeneo, kando na mkasa ule wa Solai pia kulikuwa na wanyama pale. Hatuwezi acha kusema kitu kama hiki. Ni vipi ushirikiano wenu na serikali za kaunti, serikali ya taifa katika kukabiliana? Mnafanya kazi vipi kukabiliana na hizi hatari ambazo zipo? Sisi na wanachama wetu ambao ni Kenya Veterinary Association tunafanya kazi kwa karibu sana na mkurugenzi mkuu wa matibabu ya mifugo nchini ambao ni Director of Veterinary Services, na katibu mkuu na wizara yote, hasa katika mambo ya uimarishaji wa ufugaji Kenya. Jambo la kwanza ambalo tunasaidiana sana ni ambapo kuna alert, tuseme kuna tahadhari imetolewa kwa ugonjwa fulani, kama inahitajika kufanywa chanjo kwa wingi kuliko vile inafanywa, sisi tunaleta wanachama wetu, wale wako serikalini, wale ambao hawako kwa serikali, tunafanya hiyo kazi kwa muda mfupi sana. Na sasa ningetaka kusema kuongezea kwa vile ile jambo amesema, ametahadharisha wanachama wake, manake mwaka wa 2009 kuna mwanachama wetu aliwahi fariki kutokana na ugonjwa wa Rift Valley Fever. Na hili tahadhari ambayo tunapatia wanachama wetu ni wakae macho, wasije wakafariki ama wakajipata kwa hizo maneno. Lakini kwa sasa hakuna dalili hata moja imepatikana ya ule ugonjwa. Lakini bado tuko katika sehemu ama hali ya tahadhari. Manake hii flooding ama hii mafuriko inakuja, alafu tunatarajia hiyo maneno kufanyika. Lakini kumekuwa pia na chanjo mingi ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali ambapo zinaweza zuia sehemu zingine na zingine kufanyika. Lakini kuna zile ambazo hazikuwa zinatarajiwa na kwa hivyo hazikufanywa chanjo, na kwa hivyo ni lazima tukae imara na tukae tukiwa na tahadhari. Na hiyo ndio jambo ambazo tunafanya, tuseme na naongezea kwa sauti yake. Wakati ambapo wanachama wetu wanafanya kazi na wakijua wanaenda kufanya contact na wanyama ambao wanaweza waabukiza magonjwa mpaka kufariki. Ndipo sasa tunasema kama kuna tuseme mpaka kwa mishahara iko na tofauti katika wale watu daktari wa binadamu, manake wanatarajiwa wako na risk. Pia kuna risk ambayo ni ya hali ya juu sana katika wale madaktari wanafanya matibabu ya mifugo. Ndio maana tunasema tunashirikiana na muungano wa madaktari na sisi na serikali ili tuhakikisha kwamba madaktari wetu hawana uoga ambapo wanakabiliana na hizi vitu. Tutaingia kwenye swala la chanjo baadaye, tutaenda kwenye mapumziko, lakini kabla tujaenda, kuna maswali nataka kuwauliza kuhusiana na maslahi ya madaktari wenu kupitia miungano yote. Nataka hisia zenu. Tutazungumzia mambo ya chanjo baadaye, na vile vile tutazungumzia hali ya afya ya wanyama, manake kuna mifugo wengine wanapata mipenyo mpaka wanaingia sehemu za mijini na kula vitu ambavyo hawaruhusiwi kula. Tutaangalia pia hatari yao. Lakini hivi sasa madaktari wenu maslahi yao yakoje? Je, wanaangaliwa vizuri? Asante sana Manzu. Acha niseme hivi. Veterinary medicine ni hii ndio course Bwana Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe alisema nyinyi muende mkachunge wanyama wote wa baharini, nchi. Lakini imekuwa hivi kutoka mwaka zile za zama mpaka wa sasa. Madaktari wa veterinary hawakuwa wakiangaliwa, kwa sababu unapata kwamba zile working conditions zao iko duni kabisa. Mshahara yao iko duni kabisa. Pia mtu, kwa sababu wasoma ndio upate kazi, ndio uweze kusaidia kwa afya ya binadamu. Nataka niseme kwamba ukiangalia saizi
kuna wale wanaendelea kwenda retire kwa sasa, lakini hakuna ile replacement inafanyika kwa sasa hivi. Wacha nikwambie hivi, that's why ulikuwa unaniuliza, je, hiyo nyama mimi nala salama? Ni salama. Wacha nikwambie, mimi nikikaa hapa kama nikiwa daktari wa mifugo wa wanyama, siwezi kuambia hiyo nyama ni safi, kwa sababu yuko tu na madaktari karibu 300 peke yake, serikali kuu na serikali ya counties. Kati ya hizo slaughterhouses tuko na zaidi ya 2000. Sasa wataka kuniambia watu na si wote ndio wako katika hali ya kukagua kichinjio, kukagua nyama. Ndiyo. Tuko tu na watu kama 100 kuangalia hali ya afya ya slaughterhouses 2000. Sasa ndio nakuuliza manzo, hata wewe ukidhani wala nyama safi? Kumaanisha kwamba hivi sasa kupitia muungano wenu na shirika hili bado idadi zenu ziko chini. Kabisa. Ndiyo kama idadi ziko chini, je, munaangalia pia labda kuna madaktari wengine ambao labda hawajajumuishwa katika hii practice? Ndiyo tunasema hivi, na kwa sababu kama muungano ndio madaktari tukaja pamoja, tukasema unajua katika kuna declaration inaitwa Mabuto. Aha. Ilisema serikali zote za Afrika siweze kuongeza zile funding ya inaenda kwa agriculture, inaenda kwa livestock kufikia 10% ya zile mapato zote za serikali. Kutoka hapo nakwambia sisi katika wizara tuwapata chini ya 3%. Na hii 3% ni ya kufanya kuandikisha madaktari wapya. Na ndio maana tunasema sasa hivi muungano wetu wenye tusha kuja pamoja, na ndio hii pia ni katika kidogo tuwaongea na serikali saizi kuangalia kwamba hiyo namba madaktari wote wenye wame hawajaandikwa na wametoka shule na wako na experience ya kutosha waweze kupelekwa wahudumie taifa la Kenya. Vema kabisa. Kwa maslahi hayo, bila shaka hisia zimeweza kujulikana kwamba kuna matatizo hususan katika idadi ya madaktari, kuna maeneo ya vichinjio ambao lazima hawa maafisa wawe pale kuangalia hali ya afya sio tu ya wanyama bali pia wale ambao wanaangalia vichinjio kama hivi. Ni masuala ya wanyama leo tunaozungumza, mtazamaji. Tunakwenda kwenye mapumziko, tutakaporejea pia tutarudi kuangalia hali ya chanjo. Je, kumbuka zamani kulikuwa kwa ikifika ule msimu wa chanjo, mifugo yote utasikia kuna matangazo wanapewa chanjo na vitu kama hivyo. Hivi sasa hali iko vipi? Je, serikali inajitokeza pia kuhakikisha kwamba wanafanya utafiti kutaka kujua baadhi ya maradhi ambayo tumetaja hapa ya wanyama, kama kwa mfano Rift Valley Fever na kadhalika? Vipi wanadhibiti maradhi haya? Na ujio wa hali ya anga ilivyo hivi sasa, unakuta sehemu nyingine joto linapanda, sehemu nyingine joto liko chini. Je, kuna athari gani kwa wanyama ambao tulionao? Na vile vile hii ni katika hali ya kuhakikisha kwamba kile ambacho unachotia mdomoni ni salama kwako na familia yako majumbani. Nitarudi kwenye mdoso kwa mrefu. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tutapenda kuangazia zaidi tukiwa na madaktari hawa wa wanyama siku hii ya leo. Endelea kuwa nasi.